بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لجزانغو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليوني مجلس يتو يا سيتا يويا إمام مهدي عجل الله فرجه. جانا tulijaribu kujibu suala hili, kwa nini Imam Mahdi angojee wakati wote huu? Kwa nini asijitokeze sasa wakati ambapo dunia yote imejaa dhulma, kama yeye atakuja kuondoa dhulma na kuleta uadilifu? Tulijibu suala hii kwa kueleza kwamba katika kujibu suala hii ni muhimu tuelewe kazi ya Imam Mahdi, na kazi yake ni kuondoa dhulma na kuleta uadilifu kama tulivyoeleza jana. Na tukasema kwamba ni muhimu tuelewe kwamba kazi ya Imam Mahdi ni kazi ile ile iliyoanzwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yeye amekuja katika mfululizo wa maimamu 12 baada ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuiendeleza kazi iliyoanzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na tukasema katika kuelewa nini kazi ya Imam Mahdi na kwa nini wakati wake wa kutokeza uwe ni wakati maalum, itakuwa ni muhimu tuelewe mambo matatu. Kwanza tuelewe jamii, mujtama wa bin adamu, na namna unavyobadilika. Yani tuelewe human society and how it changes. La kwanza hilo. Kisha tukasema ni lazima tuelewe zile nguvu zinazosimama au zinazotumiwa dhidi ya mabadiliko yoyote au matengenezo yoyote yanayotokea katika mujtama wa binadamu. Yani tuelewe all those forces set against any changes or reforms within human society. Jambo la pili hilo. Kisha tuelewe wale wanaoleta mabadiliko katika jamii, walao wanaoleta matengenezo, mwisho wao ni nini? Yani tujue vile vile the position of reformers
and their faith. Tukaeleza kuelewa haya yote ni lazima tuelewe maisha ni nini. Na tukaonesha kwa maisha ni mapambano. Tangu mwanzo mpaka mwisho. Bin Adam mwenyewe ana mapambano ndani ya mwili wake na nje ya mwili wake. Na jamii ya kibinadamu ina mapambano. Wakati wote yamo katika mapambano. Na mapambano makubwa yaliyoko ni baina ya kheri na shari. Na tukaona kwamba mara nyingi nguvu za shari zina nguvu zaidi kuliko nguvu za kheri. Upande wa batil una watu wengi, upande wa haki huwa na watu kidogo. Na tukaeleza nini hikma ya Mwenyezi Mungu kufanya hivyo, na tukatoa mfano mmoja katika Qur'ani kwa nini Mwenyezi Mungu aliwazuia Waislamu kupigana wakati ambapo Waislamu walijiamini kwamba waweza kupigana, wakawa wamkasi mtume kila wakati wataka kupigana, na mtume akateremshiwa aya akaambia waambie wazuie mikono yao wasipigane. Tukatoa vile vile mfano wa namna gani Haile Selassie katika Ethiopia alivyokuwa akidhulumu watu, na vipi ilivyopangika ikawa Haile Selassie aje aondolewe na Mengisu, kisha Mengisu aje aondolewe yaweze kufanyika yale mambo ambayo watu walikuwa wataka kuyafanya Ethiopia wakati wa Haile Selassie, lakini wakashindwa kuyafanya yale. Ikabidi ije Mengisu amuondoe Haile Selassie, watu waweze kumuondoa Mengisu afanye yale ambayo hawakuweza kuyafanya wakati wa Haile Selassie. Na tukaeleza vile vile mfano mwingine wa Urusi kwa haya mambo yatendekao siku hizi. Vipi siku tatu tu alizopenduliwa Gorbachev, namna ilivyowezekana baada ya kurudi kufanywa mambo ambayo siku nyingi Warusi wataka kuyafanya lakini hawakuweza kuyafanya wakati wa Stalin, hawakuweza kuyafanya wakati wa Khrushchev, hawakuweza kuyafanya wakati wa Brezhnev, hawakuweza kufanya mpaka alipokuja Gorbachev. Gorbachev ndio akaanza msingi wa mabadiliko yale, na pia yasiwezekane kuingia kwa nguvu mpaka ikaletwa Gorbachev aondolewe, zile siku tatu zikaweza kuleta raddul fili ya Warusi, wakawa Gorbachev akirudi yaweza kufanywa mambo ambayo Gorbachev mwenyewe hakuyafikiria kwa yaweza kufanya. Namna Mwenyezi Mungu anavyo panga mambo yake. Na tukasema kwa kuwa ikiwa maisha ni maraka, na maraka hayajesha, bin adamu hajesha kutafuta mipango, mifumo, systems za maisha yake. Akija Imam Mahdi sasa akazuia hizi dhulma wakati ambako binadamu hawajamaliza mifumo yao mbalimbali, itakuwa maisha yamekoma kuwa ni maraka. Maisha yatakuwa yamekoma kuwa ni mapambano. Na uhai ukaliko itakuwa neno la Mungu halikukamilika. Kwa hivyo ni lazima Imam Mahdi achelewe ili binadamu wajaribu mifumo yote watakaoijaribu washindwe, kisha akija yeye aweze kuwaeleza ule mfumo aliokuja nao yeye, ambao binadamu watakuwa wameshakata tamaa na mifumo yao na watakuwa tayari kumsikiliza yeye au uongoze mujtama wa binadamu katika kusimamia uadilifu katika ulimwengu huu. Tukasema hiyo ndio sababu ikawa
kuja kwa Imam Mahdi kama tunavyoona sisi bado kuchelewa. Lakini kisha tukauliza suala jingine, hata kama yeye bado wakati wake kuja, kwa nini awe haonekani? Kwa nini awemo katika ghaiba? Tukasema tutajaribu kulijibu suala hilo leo tukijaliwa insha Allah, wa billahi tawfiq. Lakini kabla sija jaribu kulijibu suala hilo, kwa wale ambao hawana maarifa, ya tarikh ya Imam Mahdi, napenda kuambia kwamba kughibu kwake, hiyo inaoitwa ghaiba, ziko ghaiba namna mbili. Baada ya kuzaliwa Imam Mahdi, na baada ya babake kufariki, alifitwa, ndio ghaiba hiyo. Lakini katika kujifita hii ghaiba ndogo, alikuwa bado ana watu awasiliana nao. Kulikuwa na watu maalum wanaoonana naye pale alipojifita, na wakawa watukuwa habari kuwapelekea wafuasi wake, na watukuwa habari za wafuasi wake kumletea yeye. Kipindi hiki kilikuwa ni baina ya mwaka 255 mpaka 328 au 329. Alikuwa na watu wane ndio aliokuwa akiwasiliana nao, na katika mwaka huo wa 328 au 29 ndipo yule mtu wa nne alipokufa. Ikawa sasa hana tena wale watu waliokuwa akiwasiliana nao. Hiyo ndio yaitwa al-ghaibatu sughra. Kisha baada ya pale ndio sasa ikawako hii al-ghaibatu kubra, kughibu kukubwa huku, ambapo kuanzia tarehe hiyo mpaka leo hakuwa na mawasiliano kupitia watu fulani. Lakini kama tulivyoona katika majlisi zilizopita, tuamini na ushahidi tumetoa kwamba yuko hai. Hilo nafikiri mlielewe, tutarejelea baadaye. Sasa tuje katika kwa nini kuwe na ghaiba. Kwa nini Imam Mahdi ambaye atakuja kuongoza watu kupambana na dhulma, alete uadilifu, kisha yeye mwenyewe awe haonekani? Kwa nini? Kulielewa swali hili na kuweza kulijibu, itabidi turudi nyuma kidogo katika history ya hawa watu wanaoitwa Ahlu Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, haswa na kwa jumla hawa watu waitwao Alu Muhammad. Lazima tujue history, japokuwa ni kwa ufupi, ya watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Jambo la kusikitisha hata hivyo ni kwamba ni Waislamu kidogo sana wanaojua history ya Ahlu Baiti. Waislamu wajigamba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lakini ni wachache sana wanaojua habari za watu wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam
wale aliowasifu yeye mwenyewe mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale aliowapenda yeye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akatuamrisha na sisi tuwapende. Waislamu ni kidogo sana wanaojua habari zao. Wengi sisi hatujui habari hizi. Tuwajua zaidi habari za wale waovu wao, wale walio watenda uovu wa ahlu baiti. Tuwajua zaidi habari zao na historia yao kuliko kujua historia ya wenyewe ahlu baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hili halikuja kwa sadfa tu, halikuja ghafla, limepangwa iwe hivi. Limepangwa waislamu wasijue habari za ahlu baiti, wajue habari za maadui wa ahlu baiti, tena wajue habari za maadui hao kwa namna nzuri ya kuwaona wao ni wema na ahlu baiti ni wao. Ndivyo ilivyopangwa. Kwa hivyo leo lau ukizungumza mambo ya ahlu baiti, pamoja na kwamba kuna ushahidi wa Qur'ani na kuna ushahidi wa hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, utawakuta waislamu waona mambo mageni, si mambo ya Kiislamu haya, mambo ya Kiislamu ya kuyazungumza ya wale maadui wao. Hii ndiyo hali ya kusikitisha na kuhuzunisha ambao waislamu leo wako. Tumesoma katika siku mbili zilizopita kwamba mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema kwa kuwa al-khulafa'u min ba'di 12 wa kulluhum min Quraysh, watakaoshikilia mahali pangu nikiondoka ni 12 na wote ni Makureishi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema kwamba yeye aondoka na amechuatia vitu viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na itrati ahla baiti. Hawa ndio ambao mtume sallallahu alayhi wa sallam aliotuatia kutuongoza, na wote katika tumbo lake yeye bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa katika 12 hawa wote wameuliwa. Wawili wameuliwa kwa panga. Tisia wameuliwa kwa sumu, wametiliwa sumu. Amebakia huyu mmoja ambaye ndiye tunayemgojea kutokea katika hizi akhiri zamani. Katika 12 11 hawako tena, aliyebakia na Imam Mahdi. Hawa 11 Imam Ali na Imam Hussein alayhi salam waliuliwa kwa upanga. Tisia wengine waliuliwa kwa kutiliwa sumu. Lakini waislamu hawana habari, hawajui kama mambo haya yamefanyika, kwa sababu wale waliofanya hivi ndio waliosimamia kuandikwa historia. Kwa hivyo wakaiandika historia vile watakavyo wao iandikwe, na ikafanywa propaganda ikawa iue mambo yale. Hayo ndiyo yaliowapata 11 hao. Na mama yao Bibi Fatima mbali yake ya nyumba yake kutiwa moto, nyumba ya Bibi Fatima kutiwa moto, na yeye mwenyewe akagandamizwa mpaka mimba ikatoka,
Waislamu habari hizi hawazijui. Japokuwa ni mambo yamefanywa katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haya ni mambo ambayo hawayajui watu. Na najua nikiyasema haya kwenu nyinyi chembelecho wazungu it's news. Ni mambo gharibi, mambo mapya. Abdullah yatupa habari gani leo? Na lazima iwe ni hivyo kwa sababu hatuambiwi na hatuambiani. Lakini kwa kuwa hatuambiwi sisi tu kwa Kiswahili, kwa Kiarabu yamo vitabuni. Kwa Kiarabu yameandikwa, mimi nikiwaambia ninayatoa katika vitabu vya Kiarabu. Lakini yamekuwa mule mule, hata ukisomeshwa historia ya Uislamu haya huambiwi. Utaambiwa haya utayasikia kwa Mashia, kana kwamba Sayyidina Ali mba Mashia, Sayyidina Al-Hasan mba Mashia peke yao, Sayyidina Al-Husayn mba Mashia peke yao, Bibi Fatima mba Mashia peke yao, Ahlu Baiti mba Mashia peke yao. Nyinyi mmejifanya si wenu. Kwa hivyo hizi habari hata kama ni kweli vaatieni Mashia wazieleze, lakini nyinyi msizieleze, kwa sababu Hussein si wetu, Ali si wetu, Hassan si wetu, Fatima si wetu, mba Mashia. Basi na Mtume pia si wenu, mba Mashia. Lakini sasa kuna sababu ya kufanywa hivi. Lakini ni hadithi ndefu, ni lazima tuielewe. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kama tulivyosema, ameusia kwamba ameacha vitu viwili vizito, kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlu Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sasa Mtume amekariri maneno haya mahali mbali mbali, kwa namna mbali mbali, kuambia watu kwamba mimi nawaacha hivi. Mwisho akaja akasimama mahali panapoitwa Ghadir Hum, akasema wazi, akamshika Imam Ali, akamuinua mkono mpaka kwapa zake zikaonekana, akauliza Waislamu, alastu aula bikum min anfusikum, je, mimi siye mbora wa kutawalia mambo yenu kuliko nyinyi? Waislamu walikuwa wote walokuhudhuria karibu 140,000 wakamuitikia, kwa nini ni wewe tu? Akasema basi, man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Yoyote ambaye mimi namtawalia mambo yake, basi Ali huyu ndiye atakayemtawalia mambo yake. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Ewe Mwenyezi Mungu, muunge mkono mwenye kumuunga mkono Imam Ali, nampige vita mwenye kumpiga vita Imam Ali. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema hadhara ya maswahaba uwandani. Na pamoja na yote, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawa ameshikilia kutaka mwisho katika ugonjwa wake, awaambia waliokuwako, nileteeni karatasi niwaandikie mambo ambayo mkiyafuata baada ya mimi kuondoka hamtapotea kabisa. Mtume kusema hivyo, pakasimama mtu akasema, kwa kuwa msimleteeni Mtume karatasi, kwa sababu sasa huyu abobokwa tu, ni ugonjwa huu, homa inampanda, musilete karatasi,
ikawa kwa pigiana kelele mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam akakashirika akawaambia kumu anni niondokeeni msinikia kafia na wakati huo mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo aletewe karatasi huyu bwana ambaye ndiye aliyesema mtume asiletewe karatasi kwa sababu abobokwa ambaye ni Saidina Umar asema hasbuna kitabullah Qur'ani yatutosha sisi hatuna haja ya mtume tena kuandika na mengine haya maneno yamo katika Bukhari kwa hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam akiondoka duniani hakupawa ile karatasi hatukujua angetuandikia nini lakini ikiwa mtume sallallahu alaihi wa sallam aseme kwa kuwa nitawaandikia maneno ambayo hamtapotea lazima yatakuwa maneno makubwa maneno ya kutuokoa sisi tusipotee baada ya kuondoka mtume hakupawa karatasi lakini bana huyu huyu aliyezuia karatasi yalipokuja baada ya khalifa wa kwanza kushikwa na ugonjwa akawa ataka kuhusia nani ashike mahali pake akiondoka akamwita mwenziwe akamfanyia imla dictation wasia katikati ya wasia ule akapotewa na fahamu katikati ya wasia aliyokuwa kidictate akapotewa na fahamu akizindukana jina la kumyule atakayemweka lishabandikwa akamwambia yule aliyekuwa akiandika kama ulikuwa wajua yaliokuwa moyoni mwangu ukakubaliwa wasia ule na khalifa akawekwa kwa nguvu za wasia ule wakati ambapo mtume sallallahu alaihi wa sallam hakupotewa na fahamu alikuwa na fahamu zake lakini akaambiwa asipawe karatasi kwa sababu abobokwa na mtume ana maneno ya Mungu kukuwa wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha mtume amehifadhiwa hasemi maneno yake maneno yanayosemwa yote ya Mwenyezi Mungu yeye akaambiwa atabobokwa huyu ambaye anshikwa na homa mpaka fahamu zikampotea akazindukana maneno aliyoyasema yakawa sawa sawa ya mtume tusiambiwe najaribu kujibu suala kwa nini ghaiba kwa hivyo chuki imedhihiri bado mtume sallallahu alaihi wasallam yuhai mtume sallallahu alaihi wasallam kafa maiti yake iko pale inawekwa imam ali عليه السلام na watu wengine wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam washughulika na maiti waislamu wengine wakutana katika ukumbi mwingine kwenye sakifa ya bani saida huku mtume bado ashughulikiwa watu wakutana kutagua nani atashika mahali pa mtume sallallahu alaihi wa sallam ambaye mtume jana amesema man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu nake juzi tu katika khutba yake ya mwisho amesema hivyo leo watu washasahau kwamba mtume amesema akifa yeye Ali ndiye ashike washasahau kwamba mtume amesema nikiondoka watakaoshika mahali pangu ni watu 12 na wote makureshi watu wakaja wakaitana kule kwenye josho la mtume ndo
Imam Ali akawatwa pale ashughulika na mtume, watu wataguana huko. Kwa hivyo ikawa game ya Sakifa nayo ikaifanya kazi vile vile, na ikawa manake yote ni kumtenga Imam Ali asiweko, kwa sababu lau angekuweko kwenye Sakifa Imam Ali, bila shaka ile haiba yake na watu wakumbukao ingekuwa kile kitisho chake, lazima mambo yawe tofauti. Lakini ilikuwa lazima aweko mbali huku mambo yapite. Na watu wakapinga, si kwa kwamba Waislamu walikaa kimya. Ukisoma katika historia waambiwa kulikuwa na vita vya walortadi. Wamertadi kwa nini? Kwa sababu wamekataa kutoa zaka. Kwa nini wamekotoa kutoa zaka? Hii hufinikwa ionekane tu walikataa kutoa zaka, na zaka ni nguzo moja katika nguzo za Kiislamu. Lakini walikataa kutoa zaka in protest. Walikataa kutoa zaka wakasema, tutampaje zaka mtu ambaye siye aliyetaguliwa na mtume? Lakini kipande hiki hatuelezwi. Huambiwa walikataa tu kutoa zaka. Waswali, wafunga, wahiji, wakatae kutoa zaka. Sema la zaka tutampa nani? Tutataka kumpa yule aliyewekwa na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas, yakiendelea mambo katika kipindi cha kwanza, mambo hayakuwa mabaya sana kama yalivyokuwa baada ya Muawiya kuingia uwandani. Muawiya bin Abi Sufyan, baada ya kuja kuingia yeye uwandani, yeye ndiye mtu wa kwanza kuasi, kusimama na kumpinga Imam Ali baada ya kuwa anshabaiwa kuwa khalifa. Na wanazuoni wote wakubali kwamba mtu anayeasi, anayerebel dhidi ya khalifa aliyetaguliwa kisawasawa, hukumu yake ni kupigwa hadi yule ameasi. Lakini huyu aliasi na akapata kikundi kikamuunga mkono, na mpaka leo wakapata watu, wakapatikana watu ambao wasimama na kumnusuru Muawiya dhidi ya Imam Ali. Imam Ali ambaye hakuna sahaba mwingine yoyote mwenye fadhail kama zake, hakuna sahaba yoyote mwenye fadhail za Imam Ali. Akaambiwa yeye ni sawa yaliyompata yaliyofanywa na Muawiya, Muawiya ambaye hamna fadhila moja katika vitabu vyote vya hadithi za mtume sallallahu alaihi wa sallam, hana fadhila hata moja ambayo imepokewa kwa mtume sallallahu alaihi wa sallam, ila jambo moja tu, kwamba mtume sallallahu alaihi wa sallam amemwapiza kwamba atashiba, mwana wa kutoshiba we. Ndiyo maneno yaliyoko aliyoapizwa Muawiya na mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa atakula siku zote na hatashiba. La ashba Allahu batna. Sasa huyo ndiye mtu ambaye watu wakielezwa mpaka leo waoneshwa kama ni mtu rika na Imam Ali. Ni watu wawili, maswahaba wawili waligombana, sisi hatuwezi kuingia mahali popote. Mtu ambaye anaapizwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, mwana kutoshiba we, na akawa yuwala. Yuwala, dua ya mtume hairudi nyuma.
katika kila alavyo yaheshimu. Kisha baada ya kukua yeye ameasi dhidi ya Imam Ali, akawa ndiye alipanga njama za kumuua Imam Hassan kwa kutiliwa sumu, mtoto wa Saidina Ali akamtilia sumu. Kisha katika mbinu zake kubwa na ambazo ndio zaendelea mpaka leo ni kupanga strategy ya kuondoa heshima, daraja, nyadhifa za itra na ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akapanga njama za kuwaondoa katika uongozi ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na akazipanga zikapangika njama zake. Kwanza akapanga njama, akaweka watu wa kuzipotoa sunna za mtume sallallahu alaihi wa sallam na mafahim islamia, islamic concepts, kwa sababu watu siku zote ukitaka kuwapata waitwa hii brainwashing, lisafishe bongo lile, vape fikra mpya. Sasa yale mafahim ya Kiislamu ikawa ni campaign, mafahimu ya Kiislamu walivyoeleta bwana mtume sallallahu alaihi wa sallam yabadilishwe, watu wapae mafahimu yasiyokuwa ya Kiislamu lakini yaitwe mafahimu ya Kiislamu. Ikawa hii katika mbinu zake kubwa alizozipanga Muawiya. Na ili aweze kufanya kazi hiyo ya kupotoa sunna za mtume sallallahu alaihi wa sallam na kubadilisha mafahimu ya Kiislamu, ili aweze kuifanya kazi hii ikabidi aangalie wale ambao wangeweza kumpinga, vipi atawaondoa. Kwa hivyo akatumia mbinu hizi za kuwaondoa physically, kuwaua wale ambao watasimama. Na hawa walikuwa ni ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam na wale masahaba wengine wakubwa wakubwa waliokuwa wakikubali msimamo wa ahlu baiti Rasulillah. Kwa hivyo ikawa hawa lazima wauliwe, na ikaja kuharibu sifa, character assassination, kuharibu sifa za ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Wakatumia vile vile mbinu ya kuwanunua watu kwa pesa. Muawiya ndiye alianza kumwaga pesa kununua watu, na ikiwa hawanunuliki kwa pesa bakitishwa, akitumia policy at-targhib wat-tarhib, kuwapendekeza watu na kuwatisha watu. Na yoyote ikiwa hakuvutika kwa pesa na hakutishika au liwe. Katika jumla ya mambo aliyofanya Muawiya kwa upande wa character assassination, ndiye mtu aliyeweka Imam Ali bin Abi Talib, mtu ambaye sifa zake ni hizo. Lau watukua sifa moja tu ya kwamba mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokimbia Maka kwenda Madina, yeye ndiye alilala kitandani pa mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ikawa ameka amri ya Imam Ali alaaniwe katika kila khutba ya Ijumaa na khutba ya Idi, yani khutba haimaliziki mpaka Imam Ali alaaniwe. Na ikawa mimbari zote watu wasimama wakimlani Imam Ali alayhi salam kwa muda wa miaka isopungua 80. Imam Ali akakatwa tu juu ya mimbari, khutba haimaliziki ila alaaniwe Imam Ali.
na watu wapawe pesa bamlani. Anayemlani Imam Ali apewe bahshish, asiyemlani Imam Ali akatiwe pesa alama pabaya. Akalaaniwa Imam Ali mpaka alipokuja Umar bin Abdul Aziz. Leo kena msikitini Ijumaa ukimsikia imamu wasema inna Allah yaamuru bil adli wal ihsan wa itai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkar, ukimsikia imamu wasoma aya hii, Umar bin Abdul Aziz ndiye aliyeitia aya hii katika khutba ya Ijumaa badala ya laana ya Imam Ali. Kwa hivyo pale ndipo alipokuwa kilaaniwa Imam Ali, Umar bin Abdul Aziz akaona haiwezekani Imam Ali alaaniwe, akaondoa kulaaniwa kwa Imam Ali, akatia inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Kwa hivyo ukienda msikitini Ijumaa ukisikia khutba imamu asoma inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, kumbuka hapa kama ilikuwa bado amri ya Muawiya yaendelea, tungekuwa leo tumlaani Imam Ali. Imam Ali akalaaniwa. Imam Hassan akamtilia sumu, akamtuma mke wake Imam Hassan amtilie sumu kwa kumtia tamaa ya kumpa mapesa na kumuoza mwanawe akishakufa Imam Hassan. Akafanya njama za kumtawalisha mwanawe Yazid, jitu lilikuwa levi, lilikuwa jizinifu, lilikuwa playboy, ambaye huyu naye akaja ikawa ndio sababu ya kuuawa Imam Hussein alayhi salam na watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na wanawake wa nyumba ya Mtume wakatiliwa mehema yao moto, na Imam Hussein akauawa kikakatwa kichwa chake na pingiti lake likawatiwa farasi wakalisheta sheta. Leo wapata watu wakimtaja Yazid umuita Amirul Mu'minina, kisha wakasema radhiyallahu anhu. Ikiwa Yazid ni radhiyallahu anhu, Imam Hussein ni nini? Mtu ambaye amemfanya mjukuu wa Mtume namna hiyo, ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yeye na nduguye wale sayyida shababi ahli aljanna, ndio mabwana wa mabarobaro wa peponi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwabusu, akiwapenda, akisema mimi nawapenda na wewe Mwenyezi Mungu wapende wanaowapenda hawa. Mtume asema yeye awapenda Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, na amuomba Mwenyezi Mungu ampende yule atakayewapenda hawa, kisha hawa wauawe namna hii, na wale waliowaua sisi tuseme radhiallahu anhu, Mungu ataridhika kuuawa vipenzi vyake namna hiyo, aridhike na wale waliowaua. Lakini kwa sababu history hii hatufundishwi, ni rahisi kuambiwa haya mambo ya Mashia. Sasa Shia ambaye akashirishwa na amlani aliyewafanya watoto hawa hivi, atakwenda motoni, na nyinyi mnaowapenda waliowafanya watoto hawa wa Mtume hivi na kuwaombea radhi za Mwenyezi Mungu mtakwenda peponi. Mizani gani matumia? Ni kwa sababu mwababaishwa, hamwelezwi ule ukweli. Hawezi mtu anayempenda Yazid na Muawiya na kumtukuza akapendwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume hawezi kumpenda mtu wewe.
mtume ampende mtu alemuulia vipenzi vyake, amkate kitwa, amuulie wajukuu zake kadha wa kadha, walete farasi wa wakanyage mapingiti yao, watoto nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake watoke hawana nguo za kuastiri, mahema yao yametiwa moto, watu wale wende peponi. Pepo itakuwa haina kazi, haina kazi pepo ya namna hii. Tutulizeni mabongo tuangalie pa muislamu kuwako ni upande wa Imam Hussein au ni upande wa Yazid, ni upande wa Imam Ali au ni upande wa Muawiya. Kwanza ni uovu kamwe hata kufikiri kuwalinganisha wawili hawa. Ile kufikiri ni Yazid au ni Hussein, kama wewe ni muislamu kweli haikufali kamwe. Huwezi kumlinganisha Yazid na Imam Hussein, huwezi kumlinganisha Muawiya mtu aliyeslimu miaka ya mwisho na Imam Ali mtu aliyetoa roho yake, mtu ambaye amesimama wakati katika vita mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema leo ni shirk na kufru na Uislamu mpambana. Imam Ali ambaye ni nafsun nabii, mtume sallallahu alaihi wa sallam katika Qur'ani amemfanya Imam Ali ni nafsi yake. Bebe wajamlinganisha na Muawiya, Muawiya nani mbele ya Imam Ali? Lakini taasub, chuki ile ambayo imeanzwa tangu nyuma ilipozuiwa karatasi ya kuandikiwa maneno, tukajua mtume alikuwa atakasema nini. Haya ndiyo matokeo yake, wakauawa waliosimama nao. Muhammad bin Abu Bakar, mtoto wa Sayyidina Abu Bakar ambaye alikuwa upande wa Imam Ali, akauawa, akatiwa katika kiriba ya punda, akachomwa moto. Dhambi zake nini? Kwa sababu amuunga mkono Imam Ali. Hujr bin Adi akauawa pamoja na wenziwe. Malik al-Ashtar akauawa, akatiliwa sumu katika asali. Kisha alipokufa huyu Muawiya ndiye alielekeza huyu Malik al-Ashtar atiliwe sumu, kisha yeye akasema Mwenyezi Mungu ana majeshi yake katika asali, ati ile sumu aliyomtilia huyu ni majeshi ya Mwenyezi Mungu. Haya mambo siwaambii mimi, hata mkisoma maisha ya Imam Ali ya Sheikh Muhammad Qasim Mazrui ameandika. Ajabu kwa sisi husoma hata kwa Kiswahili pia tusigutuke, tukakumbuka Muawiya huyu ni yule ambaye Sheikh Muhammad ansema amfanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kisha kitajwa karuka radhiallahu anhu. Hiyo strategy yake ikatumika upande huo. Akaja akatumia sasa na strategy nyingine ya kuzifanya zile hadithi za kueleza fadhail za ahlu bait, fadhila za watu wa nyumbani kwa mtume, zifanywe hadithi zile dhaifu au za uongo. Leo utasikia mpaka leo mambo haya yako. Ukisema ana madinatul ilm wa aliyun babuha, utaambiwa hadithi dhaifu. Hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya kusema kwamba mimi ndiye mji wa ilmu na mlango wake wa kuingilia ilmu zangu ni Ali, jambo ambalo limeonekana fi'lan, kwa kitendo practically limeonekana kwamba Ali ni madinatul ilm. Ushahidi ni kwamba hakuna mahali pamoja katika vitabu vya historia ambapo Imam Ali alitokewa na mushkil akenda akamuuliza sahaba. Lakini vitabu vya historia vyatueleza
Saidina Abu Bakari alishindwa kujibu masala mengine, akaenda kwa Imam Ali akamlekeza. Umar vile vile akashindwa, akaenda kwa Imam Ali akamlekeza. Mpaka Umar akasema laula Ali la halaka Umar. Kama si Ali, Umar angeangamia. Ushahidi katika historia huko Saidina Abu Bakari kutojua maana ya baadhi ya maneno katika Qur'ani. Huko ushahidi wa Saidina Umar kutojua maana baadhi ya maneno katika Qur'ani. Lakini hakuna mahali ambapo Imam Ali anashindwa na jambo lolote. Yote kuonesha kwamba maneno ya mtume ni kweli, kwamba Ali ni babu Madina til ilm. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametuambia kwamba Ahlu Bait ni safinatun naja. Na misikitini humu mashekhe wetu, kabla kujaingia hizi chuki za kiwahabi, wasoma katika jumla ya dua kukuambia ij'al ya maulana, ij'alna ya maulana mimman humila fi safinatin naja wa wuqi'a min jami'i al-afati tula al-haya. Misikitini mwetu, ij'alna ya maulana mimman humila fi safinatin naja, tujalie sisi ewe mola wetu ni katika waliobebwa katika hii safina ya wokovu. Safinatun naja yenyewe ni hii ya Ahlul Bait, ndio watu wa Islamu waliokuwa wakiomba wabebwe katika safinatun naja hiyo. Wukia min jamii alafati tula alhaya, na tukingwe na afa zote katika maisha yetu yote. Yote haya leo yafifishwa, lakini hizi ni katika strategy ambazo Muawiya anzipanga, na matokeo yake matunda ni haya. Leo waweza kupatikana mtu hapa Mombasa, ampatikana mtu ambaye azungumza na watu siku za Muharram, asema Imam Hussein aliyetaka mwenyewe rayate yampate aliyompata. Imam Hussein alitaka mwenyewe kuuawa, na huyo bana ajifanya yeye katika Ansaru Sunna, asema yeye alitaka ukubwa, yeye alikuwa akipigania ufalme. Muislamu asema Imam Hussein ni ampate aliyompata, kwa sababu alikuwa anataka ukubwa. Alitakiani apiga nini kwenda kufa yeye? Nini ni kuona ile strategy ya Muawiya ilivyofanya kazi, imefanya kazi wakati huo mpaka leo yafanya kazi. Lakini pengine katika jumla ya mbinu zilizopangwa hata kabla ya Muawiya, ni mbinu za kuondoa msingi alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wakaelewa kwamba mpaka tuondoe mpango huu, Ahlul Bait watakuwa na nguvu. Wakaondoa ile economic base na economic independence ya Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Binadamu wajua pesa ndio kitu kikubwa, mada ni kitu kikubwa. Ingawa Nyerere yasema fedha si msingi wa maendeleo, lakini na maendeleo bila fedha hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameweka kitu chaitwa khums. Nyote masoma juzu ya kumi wa alamu, nyote sote tusoma. Ukisoma wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu wa lirrasul, mpaka mwisho kuna hii 20% ya income ambayo hupawa Ahlul Bait Rasulillahi na Ali Muhammad.
iliwekwa hiyo ndio sura aya ya Mwenyezi Mungu iliyoweka hizi. Wakati wa mtume ilikuwa ilikitolewa khumsi hii ikitolewa. Kufa mtume ikafungwa. Khalifa wa kwanza akaondoa kitu ambacho kina aya ya Qur'ani kikaondolewa. Sasa hawa watu ambao ndio wanaopawa khumsi, watu wa nyumba ya mtume, ahlu baiti pamoja na masharifu, wao kwa sharia katika fikhi zetu ni kwamba hawapawi zaka, hawapawi sadaka. Ndio amri iliyoko, sharifu hapokei zaka, hapokei sadaka, kwa sababu alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ndio maneno ya Bwana Mtume, ni watukufu. Mtoto mmoja tu ni mtukufu, utakuwa mtoto wa Mtume? Kwa hivyo wamewekewa khumsi. Sasa khumsi ikaondolewa, na zaka hawapati na sadaka hawapati, umwelekezaje? Ukitaka kujua matatizo yake, waangalie masharifu wa Kisuni na masharifu wa Kishia, tofauti yao. Kwa sababu Shia hawakuondoa khumsi, Shia hawakuiondoa khumsi kwa sababu wasema maadamu inayekuwa na Mungu, haikuondolewa na Mungu wala na mtume wake, hakuna mwingine wa kuiondoa. Matokeo yake leo ni kwamba sharifu wa Kishia yuwala yeye akampa na mtu, masharifu wa Kisuni maskini hawapawi, hawana cha kutoa, basomesha tu mpaka wengine mbidi wale hizo sadaka, utafanyaje? Na yeye atakasomesha, hafanya kazi nyingine. Lakini ni kuiondoa ile economic base yao. Leo mifano miwili tu ya duniani ya kuona faida ya khumsi. Imam Khomeini rahmatullahi alayhi alipompinga Shah, alipokuwa ampinga Shah, Shah akaona atamnunua Imam Khomeini, akamwendea akamwambia, mimi nitakupa toman milioni moja uwate siasa. Shah amwambia Imam Khomeini, nitakupa toman milioni moja uwate siasa. Imam Khomeini akamwambia, mimi nitakupa toman milioni 20 uwate ufalme. Kwa nini kumwambia? Kwa sababu ni sharifu wa Kishia, nazo khumsi apelekewa, zimo katika khumsi atampa katika maslaha ya dola ya Kiislamu ile. Toa milioni 20, wewe utanipa moja, mimi nitakupa 20. Ikiwa alipokwenda Kuwait tu, exile ya Kuwait, Imam Khomeini ana 25 milioni dola za khumsi. Hilo moja. Juzi Kuwait kumetokea maafa. Imam Al-Khoi ametoa amri khums wapawe makuweti wote wale mashia, basiwe na shida popote walipo. Kwa nini ameweza kufanya hivyo? Ni kwa sababu Muawiya alikuwa atakavunda nguvu hizi,
za watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa lazima yeye na wenziwe kabla yake lazima wauwe ahlu baiti economically, na wakazifanya hivyo. Sasa haya ndiyo matatizo ambayo katika strategy yake Muawiya aliitumia. Kisha wakaja katika njama zao walizozipanga, wakapanga kugeuza mafahimu. Wamegeuza mafahimu ya Kiislamu katika akida, katika tafsiri ya Qur'ani, katika suna za mtume sallallahu alayhi wa sallam, katika historia yenyewe imekuwa distorted. Maki ni game ambayo impangwa vizuri sana, na yote ni nini? Ni kuwapiga vita wale ambao mtume sallallahu alayhi wa sallam amepanga washike mahali pake akiondoka yeye. Ni kuwapiga vita ahlu baiti rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Hiyo peke yake namna ya kupotoa mafahimu katika akida na katika tafsiri na katika hadithi na katika tarikh, peke yake ndio atakatuwe na majlisi zake mbali niwaeleze namna zilivyopotolewa hizi. Leo nawagusia tu, lakini katika jumla ya mafahimu yaliyotumiwa sana, labda mawili ni yataje. Moja ni ya kitu chaitwa ghulu. Walituma watu kusudi wafanye hawa maimamu 12 wawe ni kama miungu au nusu miungu. Ndio wanaoitwa katika tarikhi, wanaitwa ghulat, ambao maimamu 12 hawa wote wamesimama imara na ahadithi zao zimo katika vitabu za kupinga watu wanaowafanya wao miungu na kutoa amri wa uwawe na kupigana nao na wasihisabiwe kuwa katika Waislamu. Lakini mpaka leo utasikia yale maneno ya ghulat bado wakali wakisingiziwa Mashia, pamoja na kwamba katika vitabu vya Mashia vya wakufurisha maghulati wote kwa akwal za aima wenyewe, lakini bado wanadamu washikilia, kwa sababu ni maslaha kwao watu wawaelewe maimamu vibaya. Kwa hivyo propaganda hii yatiliwa nguvu. Jengine katika mambo ambayo yametiliwa nguvu ni kuteta na kufanya uadui na ahlu baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katiwa chuki za kuwatukia. Mambo kama hayo mtu anaweza kukwambia kwa kuwa Imam Hussein atataka mwenyewe, na akaona nisema maneno sawa sawa. Mambo haya ya kutukana masharifu na kuwakejeli masharifu, si maasumi, wako wafanya wa makosa, lakini kuwa umu wote ni kampeni ambayo ya kimuawiya mpaka leo yaendelea. Ile mambo ya kumfanya yeye mtume sallallahu alaihi wa sallam kama mimi na wewe, zote ni kampeni za kuondoa ile ihtiramu iliyoko kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa sallam, na kuondoa ihtiramu ya kizazi cha bwana mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yani ile msingi wa ile nguzo ya pili baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu iondolewe. Lakini wenyewe ahlu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam walikuwa kama wadhifa wao, walikuwa wakisimama wakipinga kila distortion ilikuwa ikifanywa, wakipinga. Lakini at a price,
wameuawa, wengi sana wameuawa. Hiki ni kitabu chaitwa Maqatil Al-Talibin. Kitabu hiki ukionavyo uzito huu ni majina tu ya watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam waliouawa, majina yao tu. Kitabu hiki hamna hakuna watu wengine, sio waislamu wengine, watu wa Mtume tu, nyumba ya Mtume tu waliouawa katika historia ya Kiislamu. Na kuna na wengine ambao wameuawa baada ya mwandishi huyu naye kuondoka duniani. Lakini ikawa kitabu unene wa huu mna majina ya watu wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam waliouawa, waliouawa kwa sumu, waliouawa kwa upanga, waliohamishwa miji wakafia ugenini, wote kila mtu kwa jina lake, tini ya ufalme mbalimbali, tini ya mfalme fulani ni hawa waliofanywa mambo haya, tini ya mfalme fulani ni hawa waliofanywa mambo haya. Sasa mimi nitabu kueleza, tukadondoa yote walivyouawa hawa. Baadhi yake inshallah mtayasoma katika kitabu chetu cha Shia na Taqiya kikitoka. Mtataja baadhi ya waliouawa katika ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Lakini tutukue mifano, natukua mifano miwili mitatu kuwaeleza. Kulikuwa na wakati fulani kulikuwa na mfalme akiitwa Mansur, na alikuwa na mtoto wake akiitwa Al-Mahdi. Huyu Mansur katika safari zake akamwambia huyu mkwewe, mke wa mtoto wake ambaye akifa yeye atashika mahali pake, akampa, akamwambia yule mkwewe, yani mke wa mtoto wake, twa hizi funguo. Akamuonesha vyumba, akamwambia siku nikisafiri ikiwa nitakufa, basi mpe mume wako funguo hizi za vyumba hivi. Yule akaziweka vizuri zile funguo, fikra aliyoko kuna mali mule katika vyumba. Ikawa katika safari ile, katika siku zile zile alizotoa zile funguo, safari aliyokwenda akafa yule bwana. Mwanawe huyu ndiye waliul ahdi, ndio heir apparent. Kwa hivyo akamwambia funguo hizi alinipa baba, akanambia akifa nikupe wewe za vyumba hivi, lakini asema tusivifungue hivi vyumba mpaka akifa. Na sasa nishakufa, hizi funguo. Mtoto yule akashika funguo, wakawa wafungue vyumba, wanitamaa watakuta mali. Wakifungua vyumba waona maiti in hundreds wa alawiyin, yani masharifu, in hundreds, kwa mamia, na kila mmoja kipande cha shaba ambandikwa nacho shikioni kutoa jina lake na nasabu yake.
Sasa ikiwa mauaji yalikuwa namna hiyo, yule akaona hapana mali, ikabidi litimbwe shimo watie ndani. Kwa hivyo ina maana watu wale walipouawa hawakuswaliwa, hawakuoshwa, na walipokuja timbiwa shimo wote wakatiwa pamoja, hawakuyapata yote haya. Na hawa katika alu Muhammad, hao ndio yalofanywa na watu waliokuwa kijita Waislamu, ile chuki ya kuondoa, kwa sababu hawa ndio walikuwa wakisimama wakijaribu kuyaeleza yale ya kweli. Hayo ndio walioyafanya. Kisha katika kina Bani al-Abbas mmoja aitwa al-Mutawakkil alimtagua mtu kuwa ndiye governor wa Madina na Maka, akiitwa Umar bin Faraj al-Rajihi. Akampa amri akamwambie, watafute hawa alu Muhammad, wabane tu, watilie kila aina ya mikazo. Ikamtokea yeye atoe amri asli ya alawiyin na talibiyin wasisaidiwe kwa lolote. Mpaka wakafika hadi wakawa washindwa kupata cha kuwasitiri wanawake wao. Ikafika hadi ikawa wanawake wa kisharifu wana nguo moja ya kuswalia, aswalie huyu aje mwingine ampe, akisha kuswali huyu naye enuke kuswali, wengine wa makaa uchi. Pressures na oppression yote wateta na nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mwingine al-Muntasir yeye akazuia kabisa jamaa hawana ruhusa kupanda farasi, masharifu waende kwa maguu tu. Hawana ruhusa kupanda farasi kabisa, wala wakiwa wakigawanywa watumwa wao wasiwe na watumwa. Mwisho akaandika katika wasia wake akampelekea gavana wake wa Misri, akamwambia kama pana husuma, pana kesi yoyote baina ya mtu yoyote na katika hawa matwalibiyin, basi kubali neno la asiyekuwa twalibiyin dhidi ya neno la sharifu, hata kama yule asiyekuwa sharifu hana ushahidi, na likatae neno la sharifu hata kama ana ushahidi. Sasa ukiona leo yarudiwa haya, ni yale yale, at-tarikhu yu'idu nafsa, history repeats itself. Sasa hiyo ni kwa upande wa mifano. Mifano ni mingi sana, ni history ni chafu sana. Haya kama ninavyosema hamuelezwi, kuelezwa wafalme hawa wantawala wampigana vita, Waislamu unaenea unaendelea mbele, intekwa miji hii intekwa miji hii, mipaka ya dola ya Kiislamu impanuka, wewe ukaona wamfanya kazi nzuri. Mambo haya huambiwi kwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameuawa, wantundikwa juu ya misalaba uwandani, wantundikwa
kama Yesu msalabani, hayo huwa hamuambibi. Na watu hawa huombewa Mungu, wakaambiwa radhiallahu anhu. Sasa imeendelea ikafika hadi ikawa mtu ni afadhali aitwe zindiq, aitwe zandiq kuliko kuitwa Shia. Maana kikatan lazima watu waogope hata ile ku identified na maimamu, ile mtu kuitambulishwa yeye na imamu ilikuwa ni lazima aogope. Ndipo ikawa yatumika sana hicho kitu kinachoitwa taqiya. Tayasoma zaidi katika kitabu kitakachotoka inshallah, muelewe ile taqiya. Taqiya imo ndani ya Qur'ani na imo ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam, imo ndani ya Bukhari, imo ndani ya Muslim, imo ndani ya Qur'ani, imo katika tafsiri za Kisunni. Si kwa kuwa taqiya iko kwa Mashia tu, sote tufanye taqiya. Leo katika Kenya hapa kuna mambo mangapi kinyume na Uislamu? Mambo mangapi hapa Kenya yafanywa kinyume na Uislamu? Waislamu walazimika kufanya mambo mangapi kinyume na sharia yao? Nani katika wao viongozi wa siasa wa Kiislamu? Nani katika viongozi wa dini wa Kiislamu wanaosema? Nani? Si sote tuatii dhidi ya sharia yetu? Kwa nini tuatii? Kwa nini hatusemi? Hatusemi kwa sababu tuwaona tukisema tutadhurika, tutapatikana na maafa. Sasa kule kunyamaza kwetu kwa kuogopa tusije tukateseka ndio taqiya. Kwa hivyo sote tunafanya taqiya. Usione kwa taqiya ni kitu maalumu kiko kwa Shia tu. Taqiya ni hii kujikinga, kuogopa kusema jambo, kudhihirisha jambo kinyume na unaloliamini kwa sababu ya kutaka kujikinga nafsi yako. Kwa hivyo kila mtu hapa afanya taqiya. Sisi tunataka tuwe tutawaliwa na dola ya Kiislamu. Nani ashubutuye kusema hapa tusimame tupigane jihadi tusimamishe dola ya Kiislamu? Yuko mtu anaweza kusema? Ukimwambia kwamba Sheikh atakutabala. Ndio wewe basi umbe na wewe wafanya taqiya. Taqiya si Mashia tu. Sasa Waislamu walikuwa wako katika taabu namna hizi. Maimamu wakawa mateso, wateswa namna hii. History yote kama nilivyosema, katika maimamu 11 waliofariki hakuna ambaye ankufa mwenyewe hivi naturally. Wawili wameuawa kwa upanga, 9 wameuawa kwa sumu. Na ilikuwa ikitafutwa kila namna ya kuwazima wale maimamu. Kila mahali walikuwa katika under operation, wakiteswa, watu wakizuiwa. Nawaambia Imam Jaafar Sadiq alayhi salam asomesha, na watu wataka kwenda kusoma kwake na kuingia nyumbani kwake, waingia kama waingia odanguro. Mtu mpaka angalie huku, angalie huku, angalie huku, ajitupe ndani asije kaonekana aingia kwa Imam Jaafar Sadiq. Mwataka nini kwenda mbali? Angalieni sasa tu. Sasa propaganda zilizomo ndani ya mji huu, miji yetu, mtu aonekana msimama na Abdillahi. Kuna chama kimoja kinitoa kartasi kwa walimu wake wote, declaration of their aqida, kila mtu adeclare aqida yake. Kwa sababu nini? Tutasikia kama kidogo Mashia wamba ingilia ingilia. Kwa hivyo nataka ujue, ujitokeze wewe ni Sunni au ni Shia. Watu waogopa kuonekana na kina Abdillahi. Kuna watu hawawezi kukutana na mimi, ingawa atakakutana na mimi hawawezi kukutana na mimi mbele za watu. Banaambia Sheikh atakuja nyumbani kwako bwana, tuje tukaonekana tunasimama na wewe. Wajiogopea, wafanya taqiya. Wao wafanya taqiya nao, waogopa kuonekana wasije kukatwa mishahara yao. Tumesema mara kadhaa kadhaa hapa, kuna watu ambao wakija majlisi hapa wasema lakini wasipigwe kamera. Wataka kuja kusikiza majlisi lakini isionekane sura yao kwa kuwa anahudhuria hapa. Ataadhibiwa. Watu wamfutwa kazi kwa sababu ya kuonekana, si kwa sababu ni Shia. Juzi nilikuwa Nigeria.
nikawa na hamu ya kuangalia wale mashia ambao waambiwa wamfanya fujo. Nikaenda nikaonana nao. Kumbe si mashia. Kifika sema la sisi si mashia bwana. Sisi masuni. Lakini sisi twamuunga mkono Imam Khomeini. Lakini inaenezwa kwa kuwa si mashia kwa sababu twamuunga Imam Khomeini mkono. Kama hapa watu wangapi ambao si mashia lakini waitwa mashia kwa sababu wakataa kusema mashia makafiri. Wapewe shia sasa. Watoto watishwa majumbani. Baandi ule waandikwa kazi, watishwa makazini. Mashehe sukwa sukwa, baogopa kusema ile haki. Hakuambiwa wewe tashaya, sema kweli tu. Aogopa asije kaeleweka akaeleweka vibaya. Sasa hizi zote ni maketarikh ya maimamu wa mtume sallallahu alaihi wa sallam na tarikh ya wafuasi wa maimamu hawa, yote ni ya mateso na vitisho, kupigwa, kuuliwa. Hapa juzi pametolewa karatasi, watu waambiwa msiseme na Abdullahi, akitoa salamu Abdullahi msimuitikie, akiwalika harusi msende, akifiliwa msende mkamzikia mtu wake. Yalla, nani ni kosa la Abdullahi? Mkusema aliyosema mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii ndio tarehe ilivyokuwa yote mpaka babake Imam Mahdi ajalallahu faraja akizaliwa, yeye bado yeye yuko under pressure, yuko kwenye house arrest. Ikabidi ifitwe kuzaliwa kwake kwa sababu yajulikana hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba ni 12. Bale maadui wajua kwa kuwa maimamu ni 12 alivyosema mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na wa 12 ndiye atakayekuwa Imam Mahdi. Sasa 11 tushamuona huyu. Huyu atakayemzaa ndiye atakayekuwa Imam Mahdi. Kwa sababu ambakia mmoja tu. Kwa hivyo tumbane huyu wakati huo akianza kuteswa na kuwekwa under house arrest hajazaa. Tuangalie yule atakayemzaa. Tumuahi, tuondoe hiki kizazi cha mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini wapi? Aliambiwa Abu Lahabi kwa kuwa utaingia motoni, na hakuweza kusilimu ngai kadhibisha ile sura tabati ya da Abi Lahabi kwa tab. Maki kwa rahisi kwa kee angesilimu tu ingekuwa ile sura imeanguka, lakini maneno ya Mungu. Kwa hivyo hakusilimu, maneno ya Mungu akasimama. Na Mwenyezi Mungu ndiye alisema inna atainaka al-kauthar. Akasema inna shaniyaka huwa al-abtar. Mtume sallallahu alaihi wa sallam neno la Mungu halianguki. Walipouawa wote walikuwa na Imam Hussein, Imam Zainul Abidin alihifadhiwa ili neno la Mungu litimie tu, ibakie mbegu ile. Na sasa wakasema huyu wa 11 tukimuwahi huyu wa 12 haingii. Lakini huyu ndiye atakayemzaa huyu wa 12. Lakini kule kule walikomweka akazaliwa, na ikabidi afitwe kwa sababu ya kuogopa basije wakamdhuru. Kwa hivyo ghaiba yake ikaanza tangu pale. Ghaiba tusughra ikawa lazima afitwe asipakane na maadui, wakamfanya kazi ya kumuondoa. Na alipokufa babake mwenyewe, Mwenyezi Mungu kwa hikma yake ikabidi amhifadhi tena tuingie katika hii ghaiba tusughra. Sasa kwa nini awe yeye yuko hai na yuko katika ghaiba ayaona yanayotendeka yote? Na katika hiki kipindi ambacho yeye hayuko, hakujitokeza
awasiliana vipi na umma kwa sababu umma wataka uongozi wake. Ana communication gani na umma? Na akikaa mpaka hapo watakapokuja, yeye mtu mmoja na maendeleo yote yaliyoko ulimwenguni huu, mtu mmoja yeye, with all the developments zilizoko, ma ammunition yote, ukiangalia dola kubwa kubwa, Amerika, Uingereza, Faransa, Imam Mahdi mmoja atakuja fanya nini? Na ataka atawasiliana vipi na watu? Hivi sasa awasiliana vipi na watu? Hizo inshallah nizo suala ambazo tutazijibu katika majlisi yetu ijayo, ambayo itakuwa ya mwisho kuja ambayo tutafunga mlango huu wa Imam Mahdi. Kwa leo nadhani tukomeni hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.